Wow, kuna vitu kadhaa na teketeke. Wow, kuna vitu kadhaa na teketeke nataka kuelezea juu ya hii video. Mwenye designer ni Hamissa Mobeto za Harmonize, ni yeye amedirect hii ngoma. Ukiangalia venye hii video imeweza, utaona Hamissa Mobeto amekomaa sana kwa kazi yake na kazi safi. Yani inaonekana Tanasha, kwa wale wanawake wote Diamond amewahi oa, Tanasha ni daring, yani anafanya vitu zinawashangaza watu wengi sana. Like hakuna mtu aliexpect ati Tanasha endee mtu kama Hamissa Mobeto na wakue marafiki, alafu amekuwa chini chini yani. Kitu ingine unafaa kujua ni kwamba Masauti, huyu jamaa ameweza sana. Ashaifanya kolabo na Calligraph Jones, amefanya ngoma ingine inaitwa Isokote Ipepere. Hizo zote ni ngoma zimegonga mamilion, 3 million and above. Huyu msee pia ameweza sana. Wow, Tanasha, she is so talented. Unasikia your voice ya kawaida tu, ni mtu wako na talent yani. Unafikiriaje kuihusu hiyo ya kushoot na kupatia Hamissa Mobeto kazi na Hans Kana? Bye.